Warumi sura 8 mstari wa 28. Tunashukuru pia kwa ndugu yetu Amos, amekuwa kipenzi cha kanisa la Sumbawanga. Na hata nasema sasa mimi ni wa kanisa la Sumbawanga, mimi sio mgeni tena, nishakuwa sehemu yenu. Na watu wamekuwa kinipigia simu kote kote ulimwenguni, Tanzania na nje ya nchi, wakibarikiwa na ujumbe huu. Juzi nikipigiwa na dada mmoja kutoka Kenya, karibuni tuliongea masaa mawili, anaelezea jinsi anavyojisikia vizuri na uwepo wa Mungu ukisindikiza hizo zinazorushwa, amekuwa kizifuatilia. Na ndugu kutoka Australia, na yeye ni Mkenya lakini kwa Australia, na mama yake wakiwa kila wakati wanafuatilia, na sehemu nyingine mbalimbali wamekuwa kinipigia simu. Mungu akubariki ndugu Amos, na kila mtu amekuja duniani kutimiza kusudi fulani, na Mungu akubariki kwa kusudi hili, kwamba kama Mungu ameleta kipawa hiki, hana budi Mungu kushughulika yeye mwenyewe kuonyesha kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo Mungu akubariki ndugu Amos, na kutatulie shida zote na changamoto zote za maisha, na Mungu akubariki sana. Na thamini jambo hili, Bwana Yesu akubariki. Amen. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Baba mpenzi wa nafsi zetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo na mchana huu kwa utukufu wako. Tumekuja kukutukuza. Tumezaliwa, tukalelewa, ukatuita, nasi tukaitika. Tukaona ujumbe wa saa, tukatambua nabii wetu na ujumbe wake, tuko hapa kufuata. Tumeitwa kama mitume walivyoitwa, ukasema njoo unifuate. Tumekufuata. Tumeacha madhehebu, tumeacha wachungaji na maskofu, tumeacha ulimwengu, tumeacha anasa na kila kitu duniani, tumekufuata wewe kwa ujumbe huu. Baba, ulituahidi kila atakayeacha hivyo vitu vya dunia na ndugu na jamaa na watu wake, akakufuata wewe, atapata mara 100 vitu hivyo kwenye ulimwengu huu na ulimwengu ujao, uzima wa milele. Baba, tumepata ndugu mara 100, tumepata dada mara 100, watu wa thamani sana kuliko hata wale tulioacha huko nyuma. Tunakushukuru sana. Tumepata na vitu vingine vingi mara 100 na tunaendelea kuvipata. Baba, asante kwa neno zuri, asante kwa ujumbe mzuri, asante kwa watu waamini wazuri, na asante kwa furaha ya wokovu huu. Baba, tunajua sio muda mrefu, hatutakawia sana, tutarudi nyumbani, ndipo tutakuwa na furaha kuu milele. Mungu wetu, Baba yetu, tuko hapa kuangalia ujumbe wapi bado hatujajiweka sawa. Tuko tu kama mtu fulani anayejiandaa kwenda mahali fulani, naye hana budi kuwa amevaa vizuri na kujikagua kagua kwa chumba chake cha kujiangalia na kioo. Ndivyo tunavyofanya hapa, na kujikosoa na kujiweka sawa. Kila mahali tunapoona kuna kasoro, tunajiondolea hizo kasoro, hata tunapojitokeza mbele za uwepo wako tuwe hatuna ila wala wao wala kunyanzi. Kwa hiyo asubuhi ya leo kuna kioo cha neno tunaenda kukiweka mbele zetu, kikamulike maisha yetu, ndipo tutaona sisi na kina nani. Wakati mwingine tatutia moyo zaidi kwamba kumbe tuko angalau vizuri vizuri, japo hatujawa vizuri sana, lakini tumesogea sogea. Jalia tusogee kabisa, jalia tuwe wazuri kabisa. Huenda ibada hii ikawa ndio inatumalizia kasoro zetu, jalia iwe hivyo kwa utukufu na kwa heshima jina lako. Kila mmoja aliyekuja hapa na aliyojiunganisha kwa simu, naomba uzungumze nao kwa njia ya ajabu sana kupitia ujumbe wa nabii wako William Marion Branham. Nabii asingejisemea mwenyewe, na kanda haziwezi kujisemea zenyewe, yabidi kuweko na huduma saidizi. Nasi tunaita kwa neema ya Mungu, hizi zetu ni saidizi tu, wala hatuko hapa kupresent ujumbe wetu, kwa sababu mimi sina ujumbe wote wa kwangu binafsi, wala sina chochote ila kile Branham amenena. Baba, ikiwa ulithamini mfumo wa elektroniki ikuchukue sauti yako, mfumo wa kisayansi ukabeba sauti yako, na ikaitwa ni huduma duniani kuu, huduma kuu duniani, zaidi vipi huduma tano zilizojazwa na roho halisi wa Mungu,
kubeba ujumbe wa Branham kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuwapelekea watoto wako. Wewe ndiwe uliyesema ulipaa juu katika mateka, ukawapa wanadamu vipao, ukawafanya wengine kuwa mitume na wengine manabii, wainjilisti na wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Leo hii tunaona adui akiingia kupitia njia fulani na apotoshe jambo hilo. Tunampinga. Tunampinga adui. Tunaamini kusikiza kanda ni jambo la Mungu na ni mapenzi makamilifu ya Mungu na ni njia ya Mungu aliyoiweka leo ya kumuita bibi harusi ni kwa njia sauti ya nabii. Nasi tunaisapoti kwa 100% kama Joseph anavyosema ya kwamba yuko kusapoti ujumbe huu, na huduma tano zote ziko na roho hiyo hiyo ya Joseph kusapoti ujumbe huu. Lakini tunapinga roho ile inayoingia kwa ujanja kusema huduma tano hazitakiwi na zimeisha muda wake, na kwamba ni kanda tu, hivyo ni kama kusema ni Biblia tu, kwamba ni kusoma Biblia tu haingesaidia. Ingehitaji huduma kuwasomea watu Biblia, ingehitaji huduma kuwahubiria watu Biblia. Biblia pekee haiwezi kutosha, lakini inahitaji huduma ili isome hayo maandiko ili isaidie watu. Bwana, tunaamini hivyo. Tunaamini kusoma Biblia na pia tunaamini kuhubiriwa kwa neno. Tunaamini kusikiza kanda na pia tunaamini kuhubiriwa kwa ujumbe. Mungu tusaidie. Tunaamini hivyo. Asubuhi ya leo saidia watu wako. Kama kuna mwenye dhambi hapa, utazungumza naye asubuhi ya leo. Akuone wewe ulivyo mwema kwake na asalimishe maisha yake. Kama kuna aliyerudi nyuma, utamwonyesha mapungufu yake na atajionea aibu na kurudi na kutubu na kuendelea na safari. Na kama kuna mdhaifu yeyote na kasoro zozote ambazo tutazionyesha kwa neno, tusaidie Baba kwamba utatuondolea hizo kasoro, tuwe watoto wazuri. Hata mwishoni mwa ibada hii kila mmoja aseme nimejisikia vizuri. Utatufanyia hivyo Baba, tumekuomba katika jina la Yesu Kristo, ulibariki neno lako. Amen. Mungu abariki sana. Tufungue sasa Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na 30. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na 30. Efeso 1:3-5. Kama mmepata, sasa tuweza kusoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Warumi sura ya 8 mstari wa 29 na 30. Maandiko yanasema hivi, nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita. Na wale aliowaita, hao akawahesabia haki. Na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Tuende Efeso sura ya kwanza mstari wa 3-5. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapendwa. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Amina. Naamini Jumapili iliyopita tulikuwa na wakati mzuri. Wangapi walijisikia vizuri na kubarikiwa sana? Amina. Na asubuhi ya leo tumejisikia vizuri. Tumeogerewa
tumegwerea katika sifa na kumwabudu Mungu, hata tumejisikia vizuri. Amina. Wakati mwingine ingetosha tu hivyo kwa ibada iliyotangulia kabisa, lakini sasa neno linasema ibada yote ni lazima neno lisomwe. Kwa hiyo tutimilize hiyo tuliyokuwa nayo hapa sasa hivi, ni kwa kulisoma neno. Na neno likishasomwa, bado Roho wa Bwana anataka alihuishe, alihubiri kwa watu. Ndipo tunataraji tena kuwa na wakati mzuri baada ya sifa, baada ya kumwabudu Mungu, baada ya nyimbo. Na Bwana sema nyimbo zilitangulia sanduku la Bwana linapopita. Nyimbo ndio zitangulia mbele, kisha sanduku likafuata. Amina. Mwampenda Bwana Yesu Kristo. Basi hebu na tuwe na wakati mzuri. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni wewe ni wa milele. Bwana tujalie sana. Amina. Nisikia ujumbe huu, hata mzee Kaso amehubiri mahali fulani, wewe ni wa milele. Nami nikapata uvuvio kuhubiri wewe ni wa milele. Bwana Yesu abariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwenye ujumbe wa kujaribu kumtumikia Mungu bila kuwa ni mapenzi yake, aya 157 anasema hivi: nami ninahisi ya kwamba saa yaja ambapo tunapasa kuwa watu wazima badala ya kuwa watoto wachanga. Aha. Tunapaswa kula chakula kigumu badala ya maziwa. Mko tayari? Bwana Yesu atujalie sana. Tuko tayari kula chakula kigumu kwa umri na kwa muda tulionao. Ni wakati mzuri sana sasa wa kula chakula kigumu. Na chakula kigumu maana yake chakula kizuri, chakula kitamu. Huu ni wakati ambapo sasa tuna habari yote ya mpango wa Mungu, twaweza kuelezea. Tuko mwishoni mwa kurasa za Biblia, kwa habari nzima tumeisoma, tukajifunza paka mwishoni, tukajua, tukapata picha na wazo la Mungu kwamba kumbe alikuwa anataka nini. Kwa hiyo kabla hujajua habari yenyewe, utakuwa unaweza kuelezea kitu kwa sehemu. Kama kuna habari fulani na ukaisoma hiyo habari hujamalizia yote, hutakuwa na picha nzima, utakuwa na sehemu tu. Lakini ukishamaliza habari yote ukaisoma ukaielewa, basi unaweza kusimulia watu kwamba maudhui au maana iliyokusudiwa humu kwenye hii habari, content kabisa iliyoko humu ni kitu fulani. Bwana tujalie sana. Muktadha wa habari hii ni kitu fulani. Unaweza kaelezea. Ndivyo tulivyo sisi wateule wa Malaki 4. Tuko kwenye kurasa za mwisho za Biblia, kwa twaweza kusimulia habari yote paka tulipo, kwa sababu ukienda mbele hakuna nyingine. Amina. Sisi ndio wale wa mwisho. Sisi ndio wa saa 11. Ajira zilianza saa 3, saa 6, saa 9, sasa ni saa 11. Baada ya hapo hakuna ajira nyingine, jua linakuchwa. Kwa wewe ndio unapaswa na habari kamili. Na hawajakamilika wengine wote nyakati zote bila wewe. Wewe ndio unafanya wakamilike. Na kama unafanya wakamilike, basi wewe ni ukamilifu. Bwana tujalie sana. Amina. Haya ni majira mazuri sana kuliko majira mengine yote. Kuliko hata majira Yesu alikuwepo hapa duniani. Yale majira Yesu alikuwepo hapa duniani alikuwa amekuja kukomboa. Alikuwa amekuja sasa akomboe. Sasa leo tunaishi kipindi ambapo viumbe vimekombolewa. Tunaishi kipindi ambapo sasa ni kutwaliwa. Hatubaki tena hapa. Pale alikuwa anakuja akomboe na anawaacha na anaondoka. Lakini leo alivyokuja hatuachi. Anapoondoka anaondoka na sisi. Kwa huu ni muda mzuri sana kuliko nyakati zingine zote. Leo twaweza kuruhusu, twaweza kuwa tayari, Mungu akiruhusu, Adam afufuke na kizazi chake chote paka kipindi cha Pentecoste Laodikia. Wote wafufuke waketi hapa. Waweza kuwahubiri hao watu ni sisi. Sisi twaweza kuwahubiri kwa sababu walilala hawajui mambo. Walikuwa hawajui kinachoendelea. Leo tuweza kuelezea uzao wa nyoka ni nini.
Hakuna popote utapata kwa Biblia. Utapata tu dokezo ni uzao wa nyoka. Lakini kuaje hutapata. Lakini tuna ujumbe ambao ni kwenye mwamba mweupe ndiko kuna maandishi, hata hakuandikwa humu. Ilikuwa ikitaka kuandikwa anasema funga kitabu usiandike. Hayo yataelezwa katika siku za sauti ya malaika wa saba. Kwa leo uko na maandishi yaliyo kwenye mwamba mweupe. Kwa we una siri zote za kitabu hiki. Siri zote za kitabu hiki unazo. Na nabii alitumwa kukuambia wewe. Kwa hata sio Branham mlengwa. Yeye ni mchumbe. Manake kuna muhusika na muhusika. Yeye huyu yuko katikati. Wao watu wanafahamiana. Kwa anasema chukua hii barua nipelekee mtu yule. Kwa wewe na yule ndio mnafahamiana. Bwana tujalie sana. Kwa unaona ulivyo mtu muhimu. Branham aliamrishwa au kuletee wewe siri. Kwa mwenye siri ni wewe. Wewe ndio mtu muhimu sana. Bila wewe Branham asingetumwa. Kwa wewe ndio ulisababisha Branham atumwe. Wewe ndio ulisababisha nguzo ya moto imtokee. Ni wewe. Wewe ndiye mlengwa. Na nitakuonyesha siku ya leo wewe ndio uliyemsababisha Yesu ashuke. Wewe ndio ukasababisha afe msalabani. Wewe. Wewe ni mtu muhimu sana. Na pia wewe ndio usababisha Mungu aumbe dunia. Hakuwa na haja ya kuumba dunia. Mungu aliishi mahali ambapo anajitosheleza. Lakini wewe ukamshurutisha ukamlazimisha Mungu aumbe dunia ili utokee. Na ukitokea sifa zake, wewe ndio sababu za sifa ya Mungu. Bila wewe Mungu hana sifa yote. Na sifa alizonazo zimefichwa bila wewe. Wewe ndiye madhihirisho ya sifa za Mungu. Wewe ni mtu muhimu sana. Kuna watu wawili tu kwenye Biblia, ni Mungu na mteule. Basi ndio tunaonena habari zake. Ni Mungu na yule mteule wanaohusiana, ni watu wawili tu ambao Mungu, ambao Biblia inanena habari zao, ni Mungu na mteule. Bila mteule sifa za Mungu hakuna. Anaitwa mwokozi kwa sababu ilibidi upotee ili akuokoe. Na hakuwa anaokoa ulimwengu. Kwa sababu kabla ulimwengu haujapotea, wala mdudu hajapotea, wala mnyama hajapotea, wala chochote kijapotea, aliyepotea ni mwanadamu. Kwa kicho sababisha sifa ya mwokozi iwepo ni wewe. Ni wewe kupotea. Sio malaika kupotea. Malaika akipotea bado hadhirishi wokozi wake. Kwa sababu hata hajai kushirikia malaika kuokolewa. Ila wewe ulipopotea ikamlazimisha afunue wokozi wake kwamba mimi ni mwokozi. Wewe ilibidi uwe umeugue ili awe mponyaji. Na alikuwa mponyaji akio sifa isingedhihirishwa bila wewe kuugua. Na alikuwa anachapa mijeredi ili kukupa uponyaji. Na wewe ndio ulikuwa waziwa kwanza. Wewe ndio ulifikiriwa kwanza. Wengine wanaweza kupata neema tu kupitia wewe, lakini wa muhimu ni wewe. Basi. Bwana Yesu awabariki sana. Mnampenda. Wengine wanaweza kupata rehema kupitia mteule. Kama Rutu. Mungu anadiri na Ibrahimu. Lakini Ruth analazimika akombolewe ili Ibrahim awe na amani. Kwa kuna watu wataokolewa kupitia wewe ili wewe uwe na amani. Amen. Ilibidi mama mko wa Petro aponywe homa kwa ajili ya Petro na kwa ajili ya mke wake. Hata mke wake akakolewa Petro kwa ajili ya Petro. Kwa muhimu alikuwa ni Petro. Jina la Bwana barikiwe sana. Hey, amen. Wewe ndio sababisho. Hii mvua inanyesha kwa sababu yako.
Watu wanaendelea kuendelea na maisha kwa sababu yako. Bila wewe hii dunia haiwezi kukaa hivi, haipo. Bila wewe hii dunia haipo. Kwa wewe ndiwe uliyesimama kama nguzo kukinga ghadhabu za Mungu. Maana bila wewe ghadhabu ya Mungu inapiga dunia, lakini wewe umekinga. Siku kiondolewa, siku kiondolewa, hii dunia itachakazwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Tuache kunywa maziwa sasa. Ni chakula kigumu sasa. Mtu aliyeingia hapa leo siku ya leo, yabidi awe tayari kula chakula kigumu. Tunaishi kipindi kizuri, wakati mambo yote yanawezekana. Huu ndio wakati fahari kuliko nyakati zote. Afu ndio wakati mbaya kuliko nyakati zote kwa asiyeamini. Ila kwa mwaminio huu ni wakati mzuri sana. Hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mwenye haki yeyote aliyepata kuishi wakati mzuri kama huu. Huu ndio mzuri kuliko nyakati zote. Huu ndio wakati ambapo Mungu, Mungu wote mbinguni, Mungu wote mbinguni anashuka wote, anafanyika ndugu na dada. Kuna kipindi alishawahi kushuka wote, ni kipindi cha Yesu tu. Vipindi hivi viwili, kipindi cha Yesu ndio Mungu alishuka kwa mwanadamu mwenye mwili unaoweza kuomba msaada. Ule mwili wa Melkizedeki ulikuwa huombi msaada, lakini huu mwili huu wa Yesu ndio unaweza kuomba msaada. Ndiye alizaliwa, ni mwanadamu aliyezaliwa na Mungu wote akaishi ndani ya ule mwili. Safari hii ndio Mungu tena anatenda ile tendo alolitenda kwa Yesu, sasa na zaidi ya ile, kwa sababu leo anaingia mwili wao kwa wenye dhambi, kwa mtu aliyekuwa mwenye dhambi, baba mwenye dhambi, mama mwenye dhambi, ila amekombolewa. Afa Mungu akamtakasa, akamhesabia haki, akamtakasa, akamondolea udhaifu wake wote. Afu Mungu wote akaingia ndani ya hao watu. Leo Mungu wote anaingia ndani ya kanisa. Yote aliyokuwa Mungu aliyamimina ndani ya Yesu, na yote aliyo Yesu anamimina ndani ya kanisa. Huu ndio wakati mzuri kuliko nyakati zote. Nilikwambia juzi, wakati mzuri kwa mkulima ni wakati wa mavuno. Na huu wakati naoishi si wakati wa kupanda. Huu ni wakati wa kuvuna. Kila jambo kwa wakati wake, na kusudi chini ya mbingu. Kila jambo itatimia kwa wakati. Huu si wakati wa kutupa. Huu ni wakati wa kukusanya. Huu ni wakati wa kukusanya wateule wache, na ni wakati wa mavuno. Na wakati wa mvuno ndio mzuri sana. Kwa sababu ni wakati ambapo uhai wote uliokuwa kwenye mabua na maganda na mkwembelewele wote umejikusanya kwenye punje. Na hizo punje zinafanana na ile iliyoingia ardhini. Kwa hiyo wakati tunafanana na Yesu. Ndio wakati pekee tunafanana na Yesu. Kwa sababu wakati ni punje zinaonekana tena za ngano. Na Wayunani walimwendea Yesu, wakaendea mitume, tunataka kumuona Yesu. Wataka kumuona Mungu. Akasema sio wakati wenu. Kwa sababu bado mbegu haijaingia ardhini. Acha ingie ardhini, ife kabisa. Ikibaki yenyewe itabaki yenyewe. Kwa acha ingie ardhini, ife kabisa, ioze, iote tena, ndipo mtanione. Hii alikuwa anamaanisha mtakuja mnione mimi Yesu nikiwa kanisa, nikiwa ndugu na dada, nikiwa nimeshafanyika watu wengi. Kwa leo tunataraji kumuona Yesu akiwa ndugu na dada. Yesu anayetembea kwa miguu miwili. Yesu anayekula ugali. Yesu anayekunywa chai. Simesema mnakula vyakula vigumu. Tunataraji kumuona Yesu akiwa mwanadamu, kwa sababu alikuwa gani Yesu mwanadamu, lakini Mungu wote alikuwa ndani yake. Na alikuwa hapa, yuko mbinguni. Na sasa moja siku tutakuwa hapa tukiwa mbinguni. Na ujumbe tunao ni wa mbinguni. Huu ujumbe kuja kuturudisha kuwa mbinguni. Mbinguni ni mazingira. Mbinguni ni atmosphere. Tutakuwa hapa tukiwa mbinguni. Lakini itatupasa tunyakuliwe, tuhamishwe kabisa.
lakini kabla tujahamishwa kabisa tutakuwa mbinguni tukiwa hapa. Bwana tujalie sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Huu ni wakati wa chakula kigumu kwa mwaminio. Huu ni wakati wa furaha. Ni zamu yako, zamu yangu. Leo hii sisi ndio wahusika. Mungu hainui mili mingine ije ibebe ujumbe. Hata inua mwili wa Kentucky Branham. Ulishamaliza kazi kwa siku za mwili wake. Sasa leo ni wewe unaubeba ujumbe. Wewe ndiye mjumbe kizazi hiki. Wewe ndio nabii kizazi hiki. Haleluya. Wewe ndio nyota kizazi hiki. Kwa hiyo tambua saa yako, tambua ujumbe wako, tambua nafasi yako. Icheze nafasi yako vizuri. Huu ndio wakati wako. Zamu za wengine zishapita. Zamu za mitume zilipita. Haleluya. Zamu za Ruth zikapita. Zamu za Wesley zikapita. Zamu za Pentecost zimepita. Sasa na zamu ya Branham ikapita. Hii ni zamu yako. Hii ndio zamu yako. Kubeba ujumbe wa Branham. Kile roho amenena, nabii amenena. Kile nabii amenena, bibi arusi atanena. Na angari ananena sasa hivi. Kwa hiyo roho na nabii na bibi arusi wanasema kitu kile kile. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Na kile wanasema kitakuwa kimeshasema tayari kwenye neno. Kitakuwa kimeshasema kwa Biblia. Kwa hiyo tuna ujumbe leo. Ujumbe leo umemjia bibi arusi kusema. Na ujumbe leo umetoka kwa nabii. Ukauishwa na roho, ukamwingia bibi arusi. Kwa bibi arusi ni zamu ya ni huduma nyenyekevu. Na Bwana sema naiona huduma mbele, ni maisha halisi ya Yesu Kristo. Akasema naweza kuigusa kwa kidole changu. Nabii mwenyewe alikuwa sana tamani kuishi wakati huo ambapo watatembea barabarani pale melala kiwete tangu tumbani mwa mama yake. Alafu akasema hatuna fedha wala dhahabu, simama uende. Tulichonacho ndicho tupacho, simama uende. Na huyo mtu atatembea. Tutaishi wakati ambapo ndugu mmoja analalamika mvua haijanyesha, anamwomba ndugu mwingine, asa nakupa mvua katika jina la Yesu Kristo. Nabii aligusa huduma bibi harusi kwa kidore, akasema kuwe kindi. Hiyo ni huduma ya bibi harusi, kukawa kindi. Hiyo ni huduma yetu. Huduma ya kuumba ni huduma ya bibi harusi. Bibi harusi atatenda kama bwana wake. Siri ni neno liko ndani ya bibi harusi kama lilivyokuwa ndani ya Mariamu. Haleluya. Hiyo ndio siri leo, kwamba Mariamu ndani ya tumbo lake la uzazi alibeba neno. Leo ni ndani ya moyo wako unabeba neno. Haleluya. Na kaambiwa umebarikiwa kuliko wanawake, mmebarikiwa kuliko waamini wote duniani, mmebarikiwa kuliko makanisa yote. Ninyi ni wabarikiwa. Na Mariamu hakubeba neno nusu, alibeba neno lote. Amina. Yeye alikuwa amebeba neno lote kwenye tumbo la kibikira la uzazi. Alibeba neno lote. Na lililetwa na mjumbe Gabriel. Na leo mjumbe Gabriel, ile nguzo ya moto, imevaa mwili wa Kentucky, ikaleta ujumbe kwako. Kwa ni muda wa Mariamu kudhihirisha kile amebeba. Ni muda wako wewe kudhihirisha kile umebeba. Tuonyeshe watu tumebeba nini. Mungu nawabariki sana. Ujumbe wangu ni wewe ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Hukuanza popote, daima ulikuwepo. Ni theolojia ndio ilikuwa inakuambia umezaliwa kwa baba yako na mama yako. Na inabidi upambane kupata wokovu. Inabidi upambane uokolewe. Inabidi uache sigara, uache pombe, uache nini? Ukatazwe na hiki kukatazwa. Uache ili uingie mbinguni. Ungekuwa na cha kujisifu. Na kile nitakuonyesha kwa ujumbe, hufanyi chochote ili uende mbinguni. Isipokuwa ulikuwa wa mbinguni ndio maana utarudi mbinguni.
Wanaoenda mbinguni walikuweko mbinguni kwa kuanzia. Unaenda mbinguni na huku kwa mbinguni unaenda kukaa nafasi ya nani? Kwa sababu wanaorudi wanarudi kwenye nafasi zao. Tunarudi kwenye nafasi zetu. Amen. Sikiliza. Sikiliza. Waliorithi nchi ya ahadi ni wale waliotajwa na mama zao wakati wanazaliwa. Wale kina mama Kebrania, wake za Yakobo, walizaa watoto kwa uvuvio. Waliwataja majina kulingana na utungu. Na wakati wanataja majina, wanataja nchi watakayorithi. Kila jina liko linawakilisha sehemu ya ardhi iliyoko Palestina. Na miaka ikaenda, miaka ikaenda, Joshua akaja kapata roho ile ile iliyoingia kina mama wakati wanazaa. Ikamwingia Joshua, ikampa upako, akaanza kutabii, akaanza kuweka kila kitu mahali. Kwa hiyo walirithi nchi ambayo kwanza walikuwepo. Kwa kama jina lako alikutajwa na wale wanawake wanne, ungekaa wapi? Maana ile nchi ilikuwa imegawanywa kimajina. Na majina hayo yalikuwa yashatajwa na kina mama. Na Joshua akaanza kuwagawa, kila mtu anamweka. Kwa hiyo mbinguni utaenda kwa kuwa ulikuwa mbinguni. Na nitakuonyesha hapa, kumbe tushawahi kuwa mbinguni. Tukakusanyika pamoja na manabii wa kila kizazi. Alafu manabii wakawa wanahubiri. Nitakusomea. Wakawa wanahubiri, alafu kaanza kushangilia. Hey, ukaanza kushangilia. Ukiwa mbinguni ulishawahi kushangilia. Ukiwa chembe chembe za Mungu, ukiwa sifa za Mungu, ukashangilia ulipoona mpango wa Mungu. Kwa maana Mungu alikuwa na mpango, akashirikisha sifa zake. Sifa zikashangilia, zikakusanyika pamoja na manabii. Akaambiwa Ayubu, ulikuwa wapi? Hapo nyota, hapo wajumbe, hapo manabii walipoimba, walipohubiri, waliponena neno, ulikuwa wapi? Ambapo wana wa Mungu walikusanyika pamoja, wakashangilia, wakapiga makelele. Wewe ulikuwa wapi Ayubu? Kwa maana Mungu aliwaza mpango huu kabla kuwekwa msingi ya dunia. Aliwaza ataiweka dunia. Akawaza atawatoa watoto wake. Akawaza vile watapotea na vile atafunua sifa zake. Akawaza vile atajileta awe Yesu, afe msalabani. Alafu akasema Kristo alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Alichinjwa Yesu kabla ya kuwekwa misingi ya dunia, kabla hata hatujapotea, hatujawa hata wanadamu duniani. Yesu alichinjwa kwa nini kama sio mpango? Akasema na majina ya wateule yakaandikwa mbinguni kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Yaliandikwa kwa nini kama haukuwa mpango? Wale aliwajua tangu asiri, tangu asiri, sio aliwajua kwenye wakati, sio aliwajua hapa mbeleni, aliwajua tangu asiri. Hao akawachagua, akawachagua tangu asiri. Hao aliochagua tangu asili, hao duniani akaja kawaita. Hao aliowaita akawahesabia haki. Aliwahesabia haki, akawatukuza. Yana akawatakasa na kuwajaza. Unapotea wapi? Ukipotea mpango wa Mungu umeharibika. Na Mungu hawezi kuharibu mpango wake. Mungu ni mkamilifu. Heri asimamisha hata maumbile, lakini akishe mpango wake. Heri auwe kila kitu, lakini akishe mpango wake. Heri aharibu hata maumbile aliyoyaumba, hata abadilishe utaratibu wa maumbile, lakini mpango wake. Kwa sababu lazima mpango wake ukamilike. Alichokusudia Mungu huwa hakibadiliki. Mungu nawabariki sana. Sikilizeni hii. The Messiah, aya 16.
When God made man in Genesis 1:26. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu katika Mwanzo 1:26. It shows. Inaonyesha. If you are putting that scripture down. Kama unaliandika hilo. Genesis 1:26. Mwanzo 1:26. It shows that. Inaonyesha ya kwamba. God made man to be a God to begin with. Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kuwa Mungu kwa kuanzia. Utumie awe Mungu. God made man to be a God. Mungu alimuumba mwanadamu kuwa, awe Mungu. Awe Mungu. To begin with. Kwa kuanzia. Sikiliza. Man was made to be a God. Mwanadamu aliumbwa afanyike Mungu. Aliumbwa kuwa Mungu. A lesser God. Mungu mdogo. Chini ya Mungu kubwa. Now, sasa, he is made in the image and likeness of God. Yeye ameumbwa, huyu mwanadamu. Yeye ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu. That makes his kachia. Hiyo inamfanya. When God made man. Wakati Mungu alipomuumba mwanadamu. Sorry. When God made him. Wakati Mungu alipomuumba huyu mtu. God give him. Mungu alimpa huyu mtu. Some of his spirit. Sehemu ya roho wake. Nataka hapo ndio nikamate vizuri. When God made him, wakati Mungu alipomuumba huyu mwanadamu, God give some of his spirit. Mungu alimpa huyu mwanadamu aliyemuumba sehemu ya roho wake, part of his life, sehemu ya uzima wake. Mungu alipomuumba mtu, akachukua sehemu ya uzima wa Mungu, akaweka. Ndio kiumbe pekee aliye na sehemu ya Mungu. Viumbe vingine vyote vimeumbwa tu. Vikahuishwa, vikawa hai. Wala havina roho ya Mungu. Ila mwanadamu pekee ndiye ana roho wa Mungu. Na ndio maana anaitwa Mungu. Mnyama hana roho ya Mungu. Ni roho tu iliyofufiwa. Umeshaona? Amen. Lakini mwanadamu yeye ni sehemu ya huyo muumba. Huyo anayeumba akaumba na sehemu yake nyingine ya yeye. Ni mwakilisha ambayo ni sehemu yake. Kwa ni ya milele kama alivyo. Wangapi kwa umbali huu anajua Adam kumbe ni wa milele? Amen. Sisi hatuna fundisha kwamba Adam alipotea. Kwa sababu kipotea sehemu ya uhai wa Mungu imepotea. Na sehemu ya Mungu ikipotea, Mungu huyu amepotea sehemu, na huyu atakuwa Mungu kweli? Sasa Mungu wetu yeye hapoteagi. Amen. Na Bwana sema hakuna kiasi kikubwa cha roho na kiasi kidogo cha roho. Anasema hata kiasi kidogo kina nguvu zile zile kama kiasi kikubwa. Amen. Nikupe maana hii unielewe. Hakuna maji machache. Kiswahili sijui vizuri. Machache. Hakuna maji machache wala mengi kwamba haya ndio yana material kidogo na yale yana material mengi. Maji ni maji. Yakiwa kwenye bahari na nikachota kwenye kijiko, material ni yale yale. Wala haya kwenye kijiko hayana upungufu yale kwenye bahari. Yale kwenye bahari ni wingi tu. Lakini uwezo na hali na tabia ni ile ile. Maji ni maji. Ndivyo na roho ya Mungu ni roho ya Mungu. Iwe kubwa, iwe ndogo, ni roho ya Mungu. Roho Mtakatifu alikuwa kwa Branham na roho aliyoko kwako ni yule yule. Shida tu ni viwango. Hii ni mwingi, hii ni mchache. Lakini uwezo ni ule ule. Hapo unanielewa? Ndio maana nabii akasema utajifufua mwenyewe. Na ukiwa na sehemu hata ndogo ya Mungu ndani yako, unaweza kaumba dunia nyingine
kama ungehitaji. Kama ingehitajika dunia nyingine inahitajika. Kwa uwezo ule ulionao wa roho ndogo, ina uwezo wa roho mkubwa vile vile na tabia ni zeze, unaweza kujiumbia dunia nyingine. Twende mbele mone. When God made man, when God made him, wakati Mungu alipomuumba huyu mtu, he gave him some of his spirit, alimpa huyu mtu sehemu ya roho wake, part of his life, sehemu ya uzima wake, and he is in the likeness and the image of God, na huyu mtu ana sura na mfano wa Mungu. Amina. Tuko pamoja kwenye ujumbe wa mwanzo na mwisho wa kipindi cha mataifa, aya 150. Mnaona tulitoka katika umilele, tulikuwako kabla ulimwengu haujakuwapo. Je, ulijua hilo? Nabii anauliza. Yana ameshazungumza alafu anasema, je, ulijua hilo? Mnaona? Asa, mnaona? Tulitoka katika umilele. Wateule ndio nazungumza nao. Tulitoka katika umilele. Tulikuweko kabla ulimwengu haujakuwapo. Je, ulijua hilo? Mungu alimuumba mtu kwa sura yake mwenyewe. Manake alikuwa Mungu. Adam alikuwa Mungu. Tu kwamba yeye alikuwa ni Mungu mdogo na Mungu mkubwa, ila ni Mungu, ni Mungu yule. Mungu ni Mungu. Ni maji tu haya kwenye chupa ndogo, afu maji kwenye chupa kubwa. Maji, maji. Maji kwenye chupa ndogo na maji kwenye tenki. Yani ikawa na maji kwenye tenki, alafu nikachukua sehemu ya maji kwenye tenki nikaweka kwenye chupa. After say haya maji na yale ni tofauti. Ni maji yale yale, ila hatu haya ni machache, yale ni mengi. Kwa Adam ni Mungu yule yule, ila huyu ni Mungu mdogo, yule ni Mungu mkubwa. We ni Mungu yule yule, Mungu yule yule, uzima ule ule, ila tu ni mdogo, ule ni mkubwa. Na maji yale yalo kwenye tenki kwa kipimo kile yalivyo, nikitoa haya yale yamepungua. Kwa ili yakamilike itabidi nirudisha haya. Na hani kiarudisha, narudisha mahali. Aya, nakusomea. Sasa nakusomea ili ujijue wewe ni nani. Bila Mungu huyu mdogo, yule hajakamilika. Unasema unanisomea? Ndiyo, nakusomea. Usizitegemea akili zako mwenyewe. Aya 17. Kwa hiyo mnaona, kama Mungu alikujua tangu zamani, basi unakuwa sehemu ya Mungu. Na njia pekee, njia pekee unayoweza kuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, ilikubidi kuwa sehemu ya Mungu. Ilikubidi uwe sehemu ya Mungu. Na Mungu hajakamilika bila wewe. Hii hapa ndio nimeamini ujumbe hapo mwanzo mwaka 97, naisoma hii. Nilichanganyikiwa. Mama, mimi ni nani hata hivyo? Eti bila mimi Mungu hajakamilika? Mungu kwanza anajitosheleza huko kwaliko. Ni kuwa na akili za kitoto. Ni kuwa naelewa kitoto. Sasa nipobatilisha mambo ya kitoto. Sasa naweza kula chakula kikuu. Naelewa mambo kwa kuyapambanua. Kwamba ala, kumbe ndicho anachosema. Kumbe mimi ni sehemu ya huyo wa milele. Ndipo akanileta duniani nikiwa neno. Mimi ni sehemu yake. Unasikia? Na njia pekee unaweza kuwa mwana wa Mungu ama binti wa Mungu, ilikubidi kuwa sehemu ya Mungu. Na Mungu hajakamilika bila wewe. Hana budi kuwa hivyo. Hiyo ni kweli. Maana kuna kitu kimoja tu, chanzo kimoja tu cha uzima wa milele, na hicho ni Mungu. Na yeye tu aliye wa uzima, aliye na uzima milele, ni yeye pekee. Na hakuna kitu kingine kicho na uzima wa milele, wala hakiji kuwa na uzima wa milele, ila Mungu peke yake. Narudia. Mungu peke yake ndiye ana uzima. Huna njia ya kuwa na uzima wa milele isipokuwa ulikuwa wewe sehemu ya hiyo.
Kwa sababu kingine chochote hakina uzima milele ni Mungu. Unaosikiaga uzima milele ni Mungu. Na kama una uzima milele, manake una sehemu ya Mungu. Na kama una sehemu ya Mungu, ulikuwa ndani ya Mungu kwa kuanzia, kwa sababu ndio kimoja tu kicho na uzima milele. Kwa hiyo chenye sifa ya uzima milele ni Mungu. Kwa hiyo ukiwa na uzima milele, wewe ni Mungu. Na wewe hufi kama Mungu asivyo. Sasa uzima wa milele, sehemu yake ilipotea ikawa duniani. Sehemu yake ndogo ikapotea ikawa duniani. Ikavaa mwili wa kibinadamu. Ikawa imekwama huko kwenye ile bonde. Kwenye ile shimo la ubinadamu la kuzaliwa kimwili. Ikawa imeangukia huko. Mungu mkubwa kaifuata. Akaja kavaa mwili. Wakaja wakakutana, wakapeana mikono. Anasema nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amina. Alikifuata yeye mwenyewe, akakifuata yule Mungu mkuu aliyebaki mbinguni. Alishuka kafanyika mwanadamu Yesu, ili akutane na sehemu yake ndogo iliyoangukiaga duniani. Akaiuliza, mwaninena mimi kuwa nani? Oh, haleluya. Jina la Bwana barikiwe sana. Hiyo sehemu ya Mungu inatambuaga sehemu yake kwa ufunuo. Sehemu ndogo ndani ya Petro, ile ya uzima, ikasema wewe ni Kristo mwana Mungu aliye hai. Sasa mwili na damu havijakufunulia hili, bali Baba yangu wa mbinguni. Kwa lugha nyingine, hakuna njia utanitambua nikitokea, ni mpaka Baba amekuleta. Na hii ndio njia pekee nitakusanya mbegu zangu zote, ni kwa njia kuzifunulia. Kwa watakuja kwa njia ya ufunuo, na ufunuo ni mwamba. Huna namna kurudi sehemu yako ila kwa ufunuo. Na ujumbe huu umekuja kwa ufunuo. Bila ufunuo huna namna. Na ufunuo ni kipawa cha Mungu. Yesu akasema hakuna zaye kuja kwangu asipovutwa na Baba. Huna njia kuamini ujumbe wa saa mpaka Mungu amekuvuta. Huna namna. Na wote alionipa Baba, alimpa lini? Kabla kuwekwa misingi ya dunia. Wote alionipa mimi Yesu kule nyuma, kabla misingi ya dunia kuwekwa, nilipozaliwa kutoka kwa milele kuu, nikatokea nikiwa nguzo ya moto, hivyo vyote vivyo kuja pamoja nami kutoka kwa Mungu, vikaumbika vikawa mimi. Hao hatapotea hata moja. Juzi nilikwambia, ulijua wewe ndiye ulikusanyika kaumba mwili unaitwa Yesu kule mileleni? Sio mwili huu uliozaliwa na Mariamu, ule mwili wa Theofania kule wa Yesu, wewe ni sehemu yake. Mungu wa milele na sifa zake za milele, alichukua matirio ya milele yote akayatoa, yakaja akayaunganisha visehemu sehemu, akaunda mwili unaitwa Theofania, logos, mwili neno. Afu milele ikatumbukia ndani. Tuko pamoja. Uzima wa milele ukatumbukia ndani ya hiyo. Kwa kila kamoja kaeko kisemu kikata duniani, kana uzima wa milele ndani. Kwa kuanzia hapo hapo, nataka nikuonyeshe, mliumbwa kwa Yesu kabla hata dunia haijaumbwa. Wasana nipe maandiko. Nakupa Wafilipi 2, fungua. Tuliumbwa ndani ya Yesu kabla hata dunia haijakuwepo. Naelewa. Huna namna ya kupata ufunuo huu isipokuwa ulikuwa sehemu ya hii. Kama tu huna namna ya kupata uzao wa nyoka isipokuwa wewe ni mwana wa Mungu, ndio utatambua uzao wa nyoka. Uzao wa nyoka wenyewe haujitambuagi. Haujitambuagi. Kwa sababu hauwezi kuwa na ufunuo. Hauna ufunuo. Sisi tuna ufunuo kwa sababu sisi ni sehemu ya milele. Ndio tunatambua vitu vya wakati. Kaini ni wa wakati, lakini Abeli ni wa milele. Adam ni wa milele na Habili ni wa milele, Kaini ni wa wakati. Kwa kitu cha wakati hakikusumbuana na cha milele. Cha milele kinajua vyote, cha wakati hakijui vyote. Mtu wa rohoni hutambua mambo yote. Mtu wa mwilini hatambui mambo. Ndio tofauti. Wafilipi. Tuone tuliumbwa lini. Sizungumzi huu mwili. Nazungumzia ndani yako huo uzima. Uliumbwa lini? Wafilipi 2. Kama siyakosea ni Wafilipi
Hebu nipate mara moja. Si wa Filipi, ni wa Efeso. Waefeso 2:10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tuliumbwa katika Kristo. Tuliumbwa ndani ya Kristo. Na Mungu alivyotuumba katika Kristo akatuwekea na mwenendo, matendo ndani ya Kristo ambao tutakuja tuenende nayo. Kwa leo utakuwa na tabia ile ile uliyokuwa nayo kwenye ono la Mungu. Huu ujumbe tushawahi kuamini. Ndio maana tunauamini. Yale mawe kwenye kalo wa Suleiman, wakati linachongwa, huyu anayechonga amevuviwa na roho. Roho inachonga ikiangalia hekalu, inaona hilo jiwe litakaa wapi. Kwa inachongwa sawa sawa na mazingira itakapoenda kukaa. Kwa kuna mazingira tayari. Kwa ili lichongwe vizuri, inabidi lichongwe kulingana, inabidi yale mazingira yawepo kwanza. Sasa hekalu halijajengwa kwanza na hii inachongwa. Kipi kilitangulia? Ni jiwe au ni hekalu? Hekalu lilitangulia. Hekalu lilikuwa niani mwa Mungu tayari. Kwa ilibidi vitu vikachongwe sawa sawa na wazo la hekalu la Mungu lao niani mwake. Huwa unajenga nyumba kabla hujajenga nyumba. Ndio maana unachora na ramani kwa sababu nyumba imo. Na madirisha kwa sababu yamo. Na milango na kila kitu. Ndio maana unavitoa kwenye mawazo unaviweka kwenye karatasi. Tayari vimo kwenye nia yako. Kama mlikuwepo kwenye nia ya Mungu, mlikuwa sehemu ya Mungu. Kwa hiyo kilichotangulia kati ya jiwe linalochongwa na hekalu la Sulemani, hekalu la Sulemani litangulia. Kwa wanachonga sawa sawa na mahali linapokwenda. Kwa leo unatengenezwa sawa sawa na mahali unakokwenda. Kwa ulikuwepo kabla. Na unapotengenezwa leo, leo umehamia mazingira mabaya yakakuharibu sura yako. Kwa hiyo ujumbe umekuja ukurudishe kwenye sura yako. Ili ukisharudi kwenye sura yako wakuchukue wakakuweke mahali pako. Kwa leo jiwe ndio likachukuliwa. Likapelekwa likakusanywa pamoja na mengine. Ndio likawekwa mahali. Kwa hiyo lilienda kurithi nafasi yake. Hakukuwa na jiwe jingine la aina yake. Likuwa ni lenyewe peke yake, mapengo yaliyonayo na vimatokezo yaliyonayo na meno yote na mapengo yote na mabonde yote, ilikuwa kuna nafasi ya yeye lenyewe kwenda kuenea. Na wewe jinsi ulivyo uko peke yako. Ulivyo hali yako, shangilia yako, amini yako, mwenendo wako, hali yako, wewe unafiti nafasi fulani. Kwenye ufalme huu wa Mungu, wewe uko na mahali pako. Na utarudishwa mahali pako. Kwa kuwa tangu awali ulikuwa hapo. Hakuna kitakachokuja kwenye ujumbe ile kilichokuwa kwenye ujumbe. Ulikuwepo kabla ujumbe haujakuita, ulikuwepo. Kwa ujumbe kuja unadai, unakudai urudi kwako. Ndio maana unakushurutisha urudi. Kwa sababu lazima urudi. Iwe isiwe, hata kwa kufoji. Lazima Yakobo awe mzaliwa wa kwanza. Kwa maana kwenye mawazo ya Mungu Yakobo ni mzaliwa wa kwanza. Lakini maumbile yakapindua, Esau akazaliwa. Hiyo haikupoteza. Bado Yakobo anasema mimi ni mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu kwenye nia ya Mungu Yakobo ni mzaliwa wa kwanza. Lakini maumbile yamepindua, kichwa juu miguu chini. Yakobo akasema hata kwa kufoji narudi. Alirudi kwa vyovyote sehemu yake. Na leo tutarudi kwa vyovyote sehemu yake. Hata iweje tutarudi mahali petu. Sisi ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele.
tulikuwa kwenye wakati, tunaondolewa kwenye wakati, tunarudi kwenye umilele. Ndio maana huu ujumbe ni wa milele. Umekuja kuwatafuta wa milele, lakini wako kwenye wakati. Kwa hiyo unaondoa kwenye wakati, unawarudisha kwenye umilele. Ndio maana hatujaitwa kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, hizo nyakati saba. Sisi tumeitwa nje ya nyakati saba kwa kuwa sisi ni wa milele. Sisi ni wa milele. Baada ya Rodekia ni saba. Rodekia ni saba. Baada ya Rodekia ni umilele. Na ujumbe huu ni wa milele. Unawachomoa watu kwenye wakati, waingize kwenye umilele. Mungu nawabariki sana. Ndio maana hatuna namba nane, tuna namba saba mwisho. Hesabu wezavyo kuhesabu nyakati, mwisho ni saba. Inapokuja nane inaanza moja. Maana kimerudi umileleni. Na huu ujumbe umemaliza nyakati saba. Umeanza kwa Paulo, kwa Reneas, ukamaliza nyakati saba. Lakini yabidi umalize saba ili uingie umileleni. Ndio unaita wateule wa mileleni. Sisi ni wa milele. Tumeitwa siku usioweza kuita ni siku. Tumeitwa nje ya siku. Tumeitwa kwenye siku usio hesabu na popote. Tuko nje ya siku, maana mwisho ni saba. Lakini tunafika nane. Nane hahesabiki na saba. Maanake ni nje ya saba. Yesu alipewa jina Yesu siku ya nane. Yesu akafufuka siku ya nane. Maanake ya kwanza. Roho wa Mungu akashuka siku ya nane. Maanake ya kwanza. Kwa hiyo mambo yote ni milele, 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 milele. Sisi hatuhusiani na wakati. Wakati unahusiana na madhehebu. Sisi ni neno. Hatujaanzia popote, hatuishi popote. Sisi ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Sisi ni nje ya saba. Sisi ni nje ya hatua za maumbile. Maumbile yanaanza mizizi, kikonyo, kishina, matawi, majani, matawi, mbelewele na kadhalika. Inapofikia mbegu, hatua ya mwisho. Lakini inavuka umaumbile. Yenyewe uhai uliokuwa unatembea ndio unabeba mbegu. Na ukitaka uchukue uhai, unachukua na sehemu ya mbegu. Lazima uchukue na mbegu. Uhai huchukui peke yake. Kwa mbegu inaingizwa kwenye uhai. Kwa mbegu na uhai vinakuwa kitu. Kwa sisi na Mungu tunakuwa kitu. Haleluya. Mteule wakati huu. Mteule wakati huu. Ni Mungu. Ni Mungu. Mteule wakati huu. Ni Yesu Kristo aliyevaa mwili. Masihi wadogo. Sisi ni masihi wadogo. Masihi amekuja kukomboa masihi. Sikiliza. Sikiliza. Sisi tunaitwa ndugu wa Yesu. Madhehebu hayaitwi ndugu wa Yesu. Wanaitwa ndugu wa Yesu ni waaminio wa ujumbe. Ndio ndugu wa Yesu. Alikuja ulimwenguni. Hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako. Wala ulimwengu haukumjua. Wala haukumpokea. Bali waliompokea. Waliompokea. Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Maana aliwapa ufahamu. Aliwapa utambuzi. Wajijue ni wana wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Wakagundua kumbe wao wenye uwezo kumpokea, yabidi wawe ni wana wa Mungu. Akawaambia wale Mafarisayo, ninyi si wa Mungu. Maana walio wa Mungu wananisikia. Kumbe inabidi we wa Mungu kwanza, ndipo uwe na uwezo wa kumsikia Yesu. Sasa watu wengi walikuwa hawajui, wanafikiri inabidi utengenezwe wa Mungu ndipo uanze kumsikia Yesu. Kumbe hata uko mzambi wewe ni wa Yesu. Kwa hiyo akipita Yesu, kwa kuwa wewe ni wake, unamtambua. Ndipo anakondolea kasoro. Hizo anapokondolea kasoro, ndio anakufanya mwana wa Mungu ujitambue kwamba ala, sio wewe. Wewe sio kuku. Wewe ni tai tangu mwanzo. Naikumbuka ile hadithi
ya kuku akiatamia mayai ya tai. Wakati mkulima amefanya kazi ya kuchosha, akaamua winde kidogo wakati jua linakuchwa, na akapanda kwenye majabari huko akitafuta wanyama na ndege na kadhalika, akaokota hiyo yai kubwa. Akakumbuka mnamo siku chache kuku wake ametamia mayai. Kwa hiyo hivyo hii yai, ngoja kaliweke chini ya kuku akaone ni ndege gani anayejitotoa. Ndipo akaenda kuweka hiyo yai ya tai chini ya kuku. Kuku akatamia mayai yake pamoja na yai. Kumbe ni yai ya tai. Wakati akiatamia akaja katotoa vifaranga vyake na kifaranga cha tai. Kifaranga cha tai kwa kuanzia tu kinatokea duniani, kinakuta mama ni kuku. Maumbile yamepotoshwa. Kinakuta baba ni jogoo na kiporoporo cha paroko na askofu mkuu wa jimbo. Cheo hicho, kilemba hicho. Anasikia kokoriko, siku za miujiza zimepita. Lakini humu haikutika vizuri. Hizo kokoriko kwake hazikuwa sawa. Hizo kanuni za imani na mafundisho ya masheti na sara na vitubio kwake havikuwa vinajibu. Humu ndani alikuwa na maswali. Tai alihangaika. Ana maswali hayana majibu. Mama kuku analia mlio mwingine, yeye ana mlio mwingine. Mama kuku mzee wa kidhehebu anaenda kwenye liturgia kutafuta somo la Jumapili na Dominiki ya saba. Anaanza kusoma, leo tunasoma kwa litania mahali fulani, siku za miujiza zimepita, kutafuta vyakula vya kale, wadudu. Kumbe huyu kifaranga wa tai halagi wadudu. Sisi hatulagi wadudu walotengenezwa na theolojia za chuo fulani. Tai anakula nyama, tena nyama mbichi, bado ina damu. Haleluya. Na nikwambie, wala halagi hivi hivi. Huwa anaota imeangukia mnyama amekufa wapi. Hiyo hali ya uwezo wa kuota ni hali ya ufunuo kwa mteule. Tai anaota, sisi ni ufunuo. Kumbe tunakuja kwenye ujumbe kwa ufunuo. Na tunakula nyama mbichi. Ndo mzoga umeuawa saa hiyo hiyo. Huu ujumbe ni mpya. Ndo umeuawa juzi. Ukileta na Branham bado ni mbichi. Bado una damu. Bado una uhai. Haturi mzoga wa kale, sungura leo kanyagwa na barabara kipindi cha Rutha. Haturi mzoga wa Rutha leo. Huo ni mzoga ambao sungura amekanyagwa kwa gari wiki 4 10 zilizopita. Ameshaoza barabara na anuka. Tai halagi. Yeye anakula nyama iliyouawa sasa. Bado ina damu moto. Message ni mpya. Yesu akasema mtu hachukui kiraka kipya akakiweka kwa nguo ya zamani. Ni kiraka kipya kwa nguo mpya. Hachukui divai mpya akaweka kwa kiriba cha zamani. Akiweka basi kiriba kile kitapasuka na divai tamagika na itaharibika. Basi yabidi iwe ni kiriba kipya kwa divai mpya. Na leo kiriba kipya ni kanisa jipya. Waaminio wapya kwa ujumbe mpya. Ukichukua ujumbe ukapeleka kwa dhehebu la zamani, itachana chana, itapasuka. Hii message ni watu wapya. Mungu ametutoa Moravian, Pentecoste, Assemblies, Katoliki, ulimwenguni, akatuleta ni kiriba kipya. Anachukua divai mpya, ujumbe mpya wenye ufunuo, anamimina humo. Nayo divai mpya kwa chupa mpya. Chupa inatanuka, kwa maana divai huwa ina nguvu. Divai mpya ina nguvu, inafumuka, ina nini? Inatoa mapovu kuonyesha ina uhai. Divai yenyewe halisi ukiweka kwenye dumu litatuna paka itaanza kulia fwii. Ukifungua mfuniko vibaya ina pull, kwa sababu ndani ina uhai. Hii sio togwa. Togwa ni baridi, inapata barafu. Hatuhubiri mahubiri ambayo ni togwa. Tunahubiri ujumbe ambao ni ujumbe. Ujumbe halisi, neno halisi la Mungu lililo na nguvu za kuhuisha ili viumbe vio hai. Watu wanachanganyikiwa, wanasema kwa hiyo Yesu harusi ya Kana alitengeneza pombe.
wasi walio watoto wachanga wanashindwa kuelezea. Wanasema unajua alitengeneza pombe. Wewe unaikwepesha kwa sababu hujui kuelezea. Alitengeneza pombe, divai halisi. Wakanywa wakachangamka. Hakutengeneza togwa. Wangekuwa wangekunywa togwa ingeuma tumbo. Lakini walikunywa wakachangamka. Kinachochangamshaga watu kwenye baa ni pombe. Sio togwa. Sasa shida tu ni watu hawaelewi. Kwa Waisraeli wao kunywa pombe ilikuwa halali. Baada ya Pentekoste Mungu akakataza kunywa pombe hii, mvinyo huu. Ndani ya mvinyo kuna ufisadi, yani kuna maovu. Akabadilisha pombe ya kawaida ikawa ni pombe ya mbinguni. Roho Mtakatifu leo ndio pombe. Kwa lugha nyingine, Yesu alileta Roho Mtakatifu. Arusi ya Kana tungaibadilisha iwe ya kiroho, ilikuwa Yesu analeta Roho Mtakatifu. Jina la Bwana barikiwe sana. Maana walimimina mabarasi sita ndio waliomimina, na namba sita ya kibinadamu, lakini saba ilikuwa ni yeye. Na kuna wajumbe sita kupitia kufikia John Wesley, ni wajumbe sita, saba ni Branham. Na akamwambia yule mwanamke, umekuwa na wanaume sita, na wakati anaongea naye Yesu alikuwa mwanaume wa saba. Hallelujah. Na wakati anaongea naye Yesu anaongea na yule mwanamke, alipokea divai akacharuka, akaacha mtungi huyo mjini. Pombe ndiyo itakufanya uchangamke. Pombe itakufanya usahau shida zote. Yule mwanamke alisahau shida za dunia hii, masumbufu ya dunia hii. Huyo mjini Samaria, njoni muone, aibu yote imekwisha, kila kitu kimekwisha. Huu ujumbe ni pombe kutoka juu. Mwaweza kuketi. Nabii anatuambia divai ni neno lililofunuliwa. Nabii anasema neno likifunuliwa kwenye uhalisia wake ni divai. Na divai humletea mwamini kuchangamka. Na hizi siri ni kwa ajili ya kuchangamka. Alizificha. Alificha tangu awali. Akawa amewawekea tu watu, waambieni okokeni. Okoka. Ila tu zitakuja mbegu halisi. Na swali yenyewe hata huokoki. Yeye ndiye anakuokoa. Wewe hufanyi kitu cha kujiokoa. Kwa tulikuwa na nyakati za kusema acha pombe, acha uzinzi, acha hiki. Hizo ni nyakati za kidhehebu. Leo hii humwambii tai acha kudonoa nafaka, acha kufuata mama kuku. Mtambulishe tu yeye ni tai. Umpe uwezo wa kufanyika tai. Aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Mpe uwezo tu wa kujua yeye ni tai. Akijua tu yeye ni tai, ataacha kumfuata kuku. Ataacha kudonoa nafaka, ataruka. Wape watu neno. Usilete longolongo, usilete siasa. Wape neno. Ukiwapa neno, uzinzi utaachia wenyewe. Haleluya. Mawazo mabaya utaachia wenyewe. Kila kitu utaachia wenyewe, kwa sababu wamejitambua wao ni akina nani. Mwaweza kuketi. Mteule akishatambua yeye anaenda mbinguni, hafanyi uzinzi. Ukikuta mtu anafanya uzinzi, bado hajapewa uwezo wa kutambua yeye ni mwana wa Mungu. Sika kitambua, uzinzi kwisha. Ukikuta mtu hana raha ibadani, ana huzuni, hajatambua yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni binti wa Mungu. Sika kitambua kwamba yeye ana uzima wa milele, atafurahi sana. Haleluya. Yohana alikuwa na huzuni. Kwenye kitabu cha Ufunuo 5 Yohana alikuwa analia kwa sababu kitabu kimefungwa. Ukisoma Biblia huelewi.
Unajua Mungu ni nafsi tatu. Lazima ulie. Hizo nyakati za kulia. Unafanya vitubio. Kitubio cha asubuhi, cha mchana, cha jioni. Unafanya ibada za mazishi. Unasema hizi ni nyumba zao za milele. Kwa sababu bado Biblia imefungwa. Kwa sababu Biblia imefungwa, hujui kitu chochote. Unaenda kanisani ili wakuimbie utakapokufa. Zaki Biblia imefungwa. Akawa nalia. Mzee katikati ya wazee. Na leo tuna mzee. William Barron Branham mzee. Anasema usilie Yohana. Usilie! Usilie Yohana. Usilie. Simba wa kabila la Yuda ameshinda apate kuvunja hizo mihuri. Akaona mwana kondoo anakuja na vunja mihuri kwa damu. Na leo ujumbe huu, haleluya, umefunguliwa kwa damu. Ni uhai wa Mungu. Wakati nabii anapokuelezea ni mwana kondoo anavunja kitabu. Wakati Branham anakuelezea ni mwana kondoo anakuvunjia kitabu. Ni roho wa Mungu anakuvunjia kitabu. Unaangalia. Mara alipoona kitabu kimevunjwa, mihuri imevunjwa, kitabu kimefunguliwa, manaka akaanza kuelewa neno. Akagundua jina lake limo ndani. Na akaliona jina sio Yohana, jina sio John, sio Robert, ni neno la saa yako, ndio jina lako. Kutambua nafasi yako, kutambua neno la ahadi la wakati wako. Ukilitambua neno la ahadi la wakati wako, hilo ndio jina. Mungu ataita majina mbinguni. Si kwamba atakuwaita Andrea, Paulo. Atakuwa naita neno la ahadi la saa hiyo. Walio neno la wakati huo, walio kuwa wamevaa mwili, watajitokeza. Kila watu kwa wakati wao. Kila watu kwa wakati wao. Amina. Yesu akasema nitawaita kwa majira yao. Wote walionipa Baba nitawaita kwa majira yao. Na amekuwa kita kila majira. Na leo ndio majira ya mwisho. Mungu nabariki sana. Amen. Wawezaje kupotea? Wawezaje kuhofu kansa? Huku wewe ni wa milele. Baada ya kutambua ni wa milele, magonjwa yana shida gani? Baada ya kujua ni wa milele, ndoa zinazosumbua zina shida gani? Unaweza kaisha tabila. Kwa sababu unapata uzima wa milele. Wewe una uzima wa milele. Ndio maana Paulo aliishi bila. Kwa sababu aligundua na uzima wa milele. Lakini ukijua uzima wa milele unao, utaishi na mwenzi wako vizuri. Magomvi yatakwisha. Shida na usumbufu yatakwisha. Sasa umejua wewe ni wa milele. Wa milele huwa nahurumia viumbe vya wakati. Wa milele hagombani na watu. Wa milele haweki visa na watu. Wa milele haweki kesi. Yeye ni wa milele. Ana uwezo mkubwa kuliko wa wakati. Mtu wa wakati ana shida nyingi nyingi. Wa milele hana shida yoyote. Wa milele akiwa amevaa mwili, huwa anaona amevaa shati. Huwa ameona amevaa gauni. Kwa wanapovua gauni kwa kumuua, ni kuvua gauni, ni kuvua koti, ni kuvua mavazi yako. Yeye anachomoka anaondoka. Stefano, watu wa wakati wakashika mawe ya wakati, eti wanapiga Stefano. Oho. Kumbe ni wa milele. Walikuwa wanamfuria wakati. Yaani wao walimsaidia kumuondoa kwenye wakati. Kwenye makao haya tunaugua, tukilemewa, tukipata shida kwenye makao haya. Lakini kuna vazi tokalo mbinguni sofanyika kwa mikono. Tukao kwenye mwili huu, twaishi tu kwa imani. Tukitamani sana kwenda mbinguni. Na tunaona afadhali kutokuwa kwenye mwili ili tukae pamoja na Bwana. Kwa sababu kwenye mwili huu tuna shida. Lakini siku moja tutawekwa huru. Wakati magudumu ya wakati yatakaposimama, huu hali ya kawaida itakaposimama, kisha nitachomoka kama mshale, kufumba na kufumbua. Nitaingia kwenye mwili wa kimbinguni. Utabaki na hili kopo na hili kasha, ndio nalipeleka mazishini.
lenyewe sio la milele. Wala husemi kwamba eti kwamba hii nyumba ni ya Robert ya tano ya milele. Mimi sio kaburini. Nyumba yangu ya milele ni ile Theofania. Ndio nyumba yangu ya milele. Ili la nje ukilifanyia hata maombi hata ibada hata ni halifanyi chochote. Si ni udongo tu. Afu mnasumbuaga Mungu. Maombi mengine ni kutumia maombi vibaya. Eti Mungu njoo ulinde kaburi. Kaburi na nini? Yana nalinda mle mna nini? Kwanza nikwambie, kwa vile tu hujafunuliwa, ungefunuliwa. Kitu chenyewe kicho kaburi ndio kilikuwa kinamtesa ndugu yetu. Kitu chenyewe kile kicho kaa kaburi ndio kipagani. Ndio kwa kinatesa yule ndugu aliyeondoka, yule dada aliyeondoka. Tulichokiweka humu ni lile vazi alikuwa amevaa, lokuwa linaumwa, linamtesa muda wote. Sasa amelivua. Sasa unamuita Mungu atume malaika, wewe unalinda hiki. Hivi Mungu hana kazi mpaka analinda makaburi? Mlishawahi kuona Mungu anang'ang'ania mwili wa aliyekufa? Anang'ang'aniaga mwili ni shetani. Musa amekufa, shetani anadai mwili. Mungu anang'ang'aniaga mwili. Mpendwa wetu akishalala, mwili ule ukabaki. Familia ikasema tuacheni tuzike tunavyojua. Nasa endelea. Sasa hivyo ndugu yetu ameshaondoka. Tushobaki tu ni kikopo alimokuwa naishi. Hili boxi. Kwa mkitaka kulifanya vyovyote familia fanyeni. Si kwa mila, si kwa nini. Hata msingangane. Ah, si wanamkatakata kucha, si wanataka wafanye mazindiko. Wewe hiyo hata ikuhusu. Ndugu yetu ameshaondoka. Usinganganie maiti. Sisi hatushughulikii kuzikwa. Tunashughulikia kuondoka. Si vile atakavyozikwa, hiyo hatushughulikii. Sisi tunashughulikia tutaondokaje hapa. Tunarudije nyumbani. Hiyo ndio shughuli tunashughulikia. Wewe unaanza kushughulikia vya kuingia ardhini vinanisaidia nini? Kwa sababu hata hivyo wakati mwingine wengine hatutaingia ardhini. Paulo akasema nawaambieni siri, hatutalala sote. Kuna mtu anasemaga kila nafsi lazima ionje mauti, zingine azionje. Zingine azionje. Tutakwambia umesoma vibaya. Akisema kila nafsi ionje mauti, za pia imeandikwa hatutalala sote. Nae naikwambia kulala ni lazima. Kulala sio lazima. Kulala sio lazima. Ila mimi kwangu kunyakuliwa ni lazima. Lazima yangu leo ni kunyakuliwa. Nashughulikia kunyakuliwa. Huu ujumbe nashughulikia kunyakuliwa. Huu ujumbe haushughulikii wana wa kanisa. Haushughulikii washirika. Sisi si washirika wa kanisa. Kwamba wewe unajua sisi ni washirika, tutakutoa kwenye jumuiya. Sisi si wa jumuiya. Sisi ni waneno. Jumuiya ni ya wanadamu. Neno ni la Mungu. Tunashughulikia kuondoka. Na kusimulia ndugu yangu, niko hapa kutoa unabii, na unabii ni ushuhuda wa Yesu. Haleluya. Henoko mtu wa saba. Henoko mtu wa saba. Hatua saba. Watu saba tangia Adamu. Henoko ni mtu wa saba. Akafikia kutembea na Mungu. Akaamini ujumbe huu tunaotembea nao. Ujumbe huu tulionao ni wa Henoko. Haleluya. Henoko mtu wa saba. Akatembea na Bwana. Akatembea na ujumbe wa saba. Haleluya. Akafikia kuwa mkamilifu kama Mungu alivyo mkamilifu. Hakuonja mauti. Kwa hiyo sio kila nafsi taonja mauti. Henoko hakuonja. Henoko hakuonja. Henoko akatembea na ujumbe, akalingana na neno. Na tunapaswa tulingane na neno. Ujumbe wa saa. Unavyosema ndivyo unavyoishi. Moja siku hizi, wakati ujumbe unarudi nyumbani, utarudi pamoja nao. Mungu nawabariki sana. Safari hii nguzo ya moto imeshuka tena. Inavyoshuka duniani, huwa hairudagi bila mwili. Siku moja ilishukaga kwa Mariamu, nguzo ya moto ikashuka, ikaomba mwili ndani ya Mariamu. Wakati inaondoka, ikaondoka na mwili. Iliondoka na mwili.
ikaondoka, ilikuja bila mwili, ikarudi na mwili. Neno la Mungu alianguki bure, litaleta kile Mungu amelituma. Mara kine neno la Mungu limeshuka kizazi hiki, litarudisha mili ya mara kine, litarudi na mwili mbinguni. Ile nguzo ya moto ilivyoshuka haijaondoka bado, tangu imeshuka kwa Mkentaki haijaondoka bado, na inatakiwa irudi mbinguni ile nguzo ya moto. Kwa itapasa ivae mwili, na leo mwili wa nguzo ya moto ni bibi harusi, na bibi harusi ni wewe. Unasikia tunasema nimeiona nguzo ya moto, nimeona nguzo ya moto, nimeona nguzo ya moto, nimeona nguzo ya moto. Nguzo ya moto hiyo kuna wakati itaacha kuonekana. Anasema yule mwana wa kwasi hatafunuliwa leo mpaka yule anayezuia aondolewe. Na anayezuia ni Roho Mtakatifu, nguzo ya moto ndani ya bibi harusi. Sasa vitapishana. Leo unasikia shetani ni mfalme wa anga. Hayuko mbinguni, yuko kwenye anga. Kwa maana alipoteza makao mbinguni, kwa alishabaki ni mfalme wa anga. Sasa huko anashindwa kutawala duniani kwa sababu Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu atarudi nyumbani akiwa amevaa mili ile Mungu amemtuma kalete. Kaniletee watu wangu waliopotea. Kwa Roho Mtakatifu leo nguzo ya moto inatafuta Chamwezi, Juma, nani, Esther, si nani, inawatafuta kila mtu, inawakusanya, inagawanyika kama ndimi za moto. Kwa hiyo utakuwa kanguzo kamoto, kanguzo kamoto, kanguzo kamoto, kanguzo kamoto, kanguzo kamoto. Kwa maana sisi ni sehemu moja moja katika mwili wa Yesu Kristo. Ndio maana tuna mega mkate mmoja, mwili mmoja, vipande pande, kwamba sisi ni vipande katika mwili wa Yesu. Ndio maana ya meza ya Bwana. Sisi ni sehemu ya sehemu kwenye ule mwili huu. Mkate ni mmoja, lakini unamegwa vipande vipande, na sisi ndio vipande vipande kwenye mkate mmoja. Na huo mkate mmoja ni Yesu Kristo. Yeye ndiye mkate. Akachukua mkate, sasa huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Na yeye alikuwa amesimama hapa, hakuwa anagawanya mwili wake. Kwa nini semage ti ule mkate ni mwili wa Yesu? Mwambie wewe ni muongo. Wakati sana mega mkate alikuwa na mwili. Kwa hakuwa nakata mwili wake. Hakuwa anagawa nyama zake. Ila alikuwa nakata mwili, mfano wa mwili, mkate. Mkate alikuwa na umeukao ukiwakilisha mwili wa Yesu. Kwa hatulaki mwili wa Yesu. Sisi hatuna imani hiyo ya kula mwili wa Yesu. Tuna imani ya kula mkate tukiashiria kushiriki mwili wa Kristo. Lakini Yesu haliwi nyama. Anakuambia eti waliomba mkate ukageuka kwa nyama, mwambie uongo wa ibilisi. Ibilisi ni muongo na baba wa huo. Yaani shetani ni muongo na baba wa uongo. Yaani kwa hiyo kama kuna uongo mkubwa duniani, shetani namba moja. Anatengenezaga uongo mpaka unaonekana ni ukweli. Eti akabadilisha mkate Bwana. Kaomba mkate ukawa nyama. Hebu nikuulize, mitume alikula nyama Yesu? Leo unakulaje nyama? Kwamba ule mkate leo wa ngano una muujiza kutengeneza uwe nyama. Mbona hata Yesu hakubadilisha mkate ukawa nyama? Na anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kila mlapo mkate huu, sio nyama hii, na kukinywea kikombe hiki, sio damu. Kwa hiyo tunakataa mafundisho ya ibilisi. Hatuchanganyi neno la Mungu na uongo. Tunapiwa peke yake. Mungu nabariki sana. Ninyi ni wa milele kama Mungu alivyo wa milele. Sikiliza. Njia pekee ya wewe unayeweza kuwa mwana, hii inasoma mambo yatakao kuwepo. The things that are to be. Mambo yatakao kuwepo, aya 32. Njia pekee, sasa njia pekee ya wewe unayeweza kuwa mwana, binti ya Mungu. Kwa maana inakupasa kuwa nini? Kuwa na uzima wa milele. Na kuna aina moja tu ya uzima milele, na huo ni Mungu. Ni uzima wa Mungu. Aina moja tu ya uzima wa milele, huo ulikuwa ni Mungu. Hapo
kuwa mwana wa Mungu ili kubidi uwe ndani yake daima. Jeni au selizazi ya uzima wako, uzima wa kiroho, usiku wa leo au mchana huu wa leo, ulikuwa katika Mungu Baba kabla hapaja kuweko na molekuli. Mnaona? Nawe si kitu ila ni dhihirisho ya jeni au selizazi ya uzima uliokuwa ndani ya Mungu kama mwana wa Mungu. Wewe ni dhihirisho ya ile seri ya Mungu, jeni ya Mungu. Mwanaume ndiye anabeba seri za uhai. Mwanamke anabeba tuta au udongo pa kupandia mbegu. Ndivyo nabii anatuambia. Mbegu yoyote ili yote yabidi ipate ardhi pa kuotea. Sasa Mungu akaumba watu wawili, mmoja abebe mbegu, mwingine abebe udongo. Ndio yabidi mbegu zipandwe kwenye udongo ili imee hiyo mbegu. Tuko pamoja? Sasa kama tu maumbile ya kawaida yalivyo, ya mbegu ili iote inabidi iwe na uhai kwa kuanzia. Kama haina uhai ukipanda itaoza. Kuku anatamia mayai, na baada ya siku 21 hakuna yai hata moja lilototolewa. Utagundua nini? Hakuwa na jogoo. Huyu jike alikuwa peke, kwa kataga mayai peke yake yasiyo na jogoo. Kwa hiyo alipata tu tuta, akalifunika vizuri, litavunda tunakuoza. Sasa mbegu hazipo. Lakini kama hayo mayai yataanguliwa, hiyo inakuonyesha kulikuwa na jogoo. Aliweka mbegu ndio yai likaanguliwa. Nafikiri mnanipata vizuri. Sasa jina la Bwana barikiwe sana. Huna njia ya kuwa mwana wa Mungu isipokuwa wewe ni mbegu za Mungu. Selizazi ya Mungu ilifanyika ndani yako. Ndio Roho anapokuja anahuisha. Yanapokuja huwa anahuisha kilicho ndani. Kijitokeze. Koyo, hufanyiki mwana wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili. Bali wewe ni mwana wa Mungu ndio maana unazaliwa mara ya pili. Maana walio wana wa Mungu ndio wenye kuzaliwa mara ya pili. Maana kuzaliwa mara ya pili ni kuhuishwa. Wengine hawana cha kuhuisha hata kama jua lingaangaza vipi. Ujumbe waangaza vipi? Mule ndani cha kuota hamna, cha kumea hakipo. Hamna. Niwaambie. Ilikuwa Mungu ana shida na mbegu wakati anaumba dunia. Alikuwa na shida na mbegu, zilikuwa chini ya ardhi na maji yalikuwa yamefunika na giza. Kuna giza, kuna maji, kuna ardhi, mbegu iko chini. Wakati Roho wa Mungu akitamia juu ya mawimbi ya maji akitembea tembea, mbegu zilikuwemo tayari. Kwenye vurugu yote hiyo, vurugu isiyo ya kawaida, Babeli hiyo, mchafuko huo, mtibuko wa maji, mbegu zilikuwa kule chini. Kwenye huu mtibuko wa madhehebu na trugiani itikadi na siasa na ulimwengu huu na mitazamo mingi na elimu na utamaduni na vyote hivi, mbegu zimo ndani. Roho mkuu wa Mungu wa Malakine akatandaza mbawa zake, akaanza kuita mbegu za Malakine. Lakini ziko kule chini, haziwezi kuangaziwa jua, maana giza ni nene la trugia na astrolojia na udini. Kwa yabidi aondoshe giza kwanza. Ndio kitu cha kwanza akasema, na iwe nuru. Kutakuweko nuru wakati wa jioni. Kitu cha kwanza Mungu alichoita ni nuru ijitenge na giza. Neno la Mungu ni nuru kila wakati likidhihirishwa. Kwa Mungu akaita nuru ijitokeze na giza ijitenge. Kitu cha kwanza ndio hicho kilitokea. Nuru ikafanya mwa. Kila kitu, kazi ya nuru nini? Kila kitu kionekane mahali pake. Ilivyofanya mwa, cha ajabu, wakuta dunia imeacha orbit yake. Mnaelewa wanafunzi mnaosoma orbit ya dunia? Dunia ina barabara. Dunia ina mstari ambao inapi? Ilikuwa imeshahama. Nyota zilikuwa zimehama mahali pake. Kila kitu kilikuwa kimekaa shakarabagara. Baada ya nuru kumulika ndio wakagundua kila kitu hakiko sawa.
ndo Mungu kamchukua siku 6,000 kuvipanga vikae mahali pake, kila kitu kijisogezi mahali pake. Imemchukua nyakati 6 za kanisa kupanga vitu. Paulo, Irenaeus, St. Martin, Korumba, Luther, Wesley, Pentecoste, kaeni mahali penu. Jina la Bwana barikiwe sana. Kila kitu kikae mahali pake. Hiyo ni nuru ya kwanza hiyo. Kujua kila kitu kiko wapi. Alafu kaita mara pili. Maji na maji yajitenge. Ulimwengu na ulimwengu jitenge. Sisi ni sehemu ya ulimwengu na ulimwengu tumejitenga. Kundi la ulimwengu limejitoa ndani ya ulimwengu. Likawa ujumbe. Maji na maji vijitenge. Baada ya maji leo chini na jitenge, pakavu paonekane. Nchi kavu ni kanisa. Na mnaimbaga wimbo bila kujua. Nchi kavu itakuwa ni yenye, ni yenye. Ni yenye, ni yenye baraka. Nchi kavu itaku. Ni yenye, yenye baraka. Nchi hii ni yenye baraka. Kanisa wa ujumbe popote walipo ni nchi kavu, lakini ina unyevunyevu. Ndipo alipopata nchi kavu, kwa ametenganisha maji, jamaa, lugha, makabila, fujo zote, tenga. Chikavi onekane, tukapata kanisa la ujumbe. Lakini shida sio kanisa la ujumbe, ni mbegu chini. Shida sio ardhi, ni mbegu chini. Mungu alikuwa na mbegu chini. Shileo ni mbegu za malaki nne. Shida ni mbegu za malaki nne. Hai, ndipo Mungu akaachilia jua, ndio kujazwa roho, roho wa Mungu anapokuja. Akaachilia jua ikapiga mionzi kwenye ardhi pia kwa mara ya kwanza. Nuru ilipopiga ardhi, mionzi kapiga. Mionzi ya rangi ya jua iko na rangi 7. Na ujumbe wa saa ni rangi 7. Nguzo ya moto ni rangi 7. Hiyo mwanga wa jua. Ukitaka ujue ni rangi 7, puliza maji. Chukua maji mdomoni. Afpuliza. Pengine awe na povu ya sabuni, afpuliza. Utaona upinde wa mvua. Ni nini? Umezuia rangi zinavyoenda kwa kasi zikapunguza mwendo. Ukaona. Kumbe zikaona mwendo mkali chwa, inakuwa rangi nyeupe. Ukizuia inaonyesha rangi zake ziko 7. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Yote haya ameyaweka yafundishe neno la Mungu. Nyinyi mmeniambia mnakulaga chakula kigumu. Kuna siku Mungu akanipa ujumbe. Mimi mpaka peke yangu kaza kusema amen. Nikalala asubuhi niwalete. Usiku naota nina t-shirt mpya nagawa kanisani kila mtu. Ziko kwa makaratasi, mnashindwa kuzifungua. Hadiku akaniambia hawajafikia kupokea. Akanipa ujumbe mwingine. Siku zikapita, ujumbe ule kanirudia tena. Nikalala nao. Maana mimi nikishapataga ujumbe, sasa baba, naomba nilale. Nikishapataga ujumbe, nalala na kulala, najua hapa tayari. Nikaupata tena ule ule, nikalala. Nalala ndoto hii hapa. Niko kanisani, nagawa sahani nyeupe, wali mweupe, kijiko cheupe, wote mnakula. Nikasia sasa wanaweza kupokea. Wewe unamtaka Mungu wa namna gani? Mimi hata ningeshuku huduma yangu, huwa mwisho akili yangu najua tu hii ni huduma ya Mungu. Hata nitakusema hivi nimejifanya mimi na tano. Mbona hivi vitu? Kwani natengeneza mimi? Hivi navifanya, navifahamuje? Hii michoro ya majuma 70 deni nafanyaje? Kwa akili yangu ya form 4 nafanyaje? Sijawahi kusikia mtu yeyote anahubiri. Naweza kuvijuaje? Nikajua ni Mungu. Na siku moja kulikuwa na ubao hapa, nimehubiri ndugu ameinasa ameirusha huko. Lakini hata hapa bado wengine si hamjajua. Ndugu Bruno anasema ndugu, njoo kama ukatakujalia urudie. Wakati naenda Mwanza juzi ikanijia. Nikaiandika.
nikaenda kuihubiri. Uwaga inanijia yenyewe. Kama haijaja nikitaka nilazimishe inagoma. Kwa kuna siku Mungu akinivuvia nataka ubao hapo niwafundishe mjue majuma Sabina Daniel ili ugundue sio akili ya mwanadamu. Ni yeye. Kwa hiyo mambo haya unayoona hivi sio mimi nayajua. Yeye ndiye ananifunua kwamba ala sisi ni mbegu za Mungu. Siku moja nikamwambia Mungu nithibitishie kama mimi ni mteule. Chumba changu kilikuwa kidogo. Sio kama mnanielewa. Yaani furaha nilopata chumba cha kuchezea kwangu ikawa kidogo. Uwepo ulijaa chumba kizima hata kwa kukimbia nikawa sina. Furaha ikapitiliza mpaka namna kusema sijui. Kicho kwa kimefurika pale kama ni uweza sijui. Kama ni roho wa Mungu sijui. Ila ni hali fulani ya ajabu. Nipige mayowe sio mayowe, nifanyeje nirukeruke sio. Hakika huu ujumbe ni Mungu kabisa. Wangapi wamemwona Mungu asubu ya leo? Okay. Nilidhani mimi ni mtu mmoja niliyechanganyikiwa kule Malolwa, Makuzani. Nikajua mimi nimepatwa na shida. Sikujua kuna watu wenye shida kama mimi. Kumbe mko wengi. Mko na shida kama mimi. Ukitrace maisha yako utagundua tangu mwanzo ulikuwa mwamini wa ujumbe huu ila ulikuwa hujui. Ila kuna vidokezo vivyo kwa vinakuashiria wewe ni mwamini. Na ulipoingia kwenye ujumbe kuna vitu ulishaanza kukumbuka. Kama ndio maana kile na kale na pale. Hiyo inakufanyaga hivyo. Unakuta vingine ulikuwa na tabia za ujumbe bila wewe kujua. Na hata uliongea ujumbe bila wewe kujua kwa sababu wewe ni sehemu ya ujumbe. Huyu kifaranga wa tai alilia ni tai bila yeye kujua. Lakini akijirudi anaanza kulia kama kuku kwa sababu amezaliwa na mama kuku. Kokoriko kwe. Na alikuwa hivi. Afa anapotaka kuruka kuku ni mwoga. Kaukuta kako tu hivi utasikia kuku anavyopiga kelele. Kwe ni mwoga. Kwa sababu hajui kuruka hewani. Na tai naye akawa anaogopa hivyo. Lakini siku moja mama tai akatandaza mbawa zake, agano la kale na agano jipya. Kisha kaita mlio wa ufunuo. Karuka milima na mabonde akitafuta tangu mwanzo mpaka ufunuo, kuanzia kwa Adam mpaka leo hii, akipaza sauti anaita watoto wake, watoto, watoto. Hatimaye wakati wa jioni akafika kwenye mji, kwenye wakati fulani ambao ni mji fulani una nyumba fulani. Kwenye hiyo nyumba fulani kuna kifaranga wake. Amina. Kwenye nyumba kuna kibanda. Kwenye kibanda kuna kuku. Kuku huyo ana kifaranga wake. Haya. Ndio huyo ndege amefika eneo hilo. Mama kuku mzee wa kale dhehebu akakimbia. Huu ujumbe wanakimbia madhehebu. Hawezi kupokea. Na vitoto vyake vikajificha. Vipojificha yeye tai akabaka na shangaa. Ila kitu ni nini? Kwa maana kwanza sifa moja, tai hana uoga. Huwa anajiamini. Ulishawahi kumuona tai hanaga wasiwasi? Hata kimuona ametua mali akamataga nyoka na baka anafanya hivi wala hana hata shida. Huku nyoka anafanya via amekamata kichwa tu alafu bado alafu mara moja moja anapiga nto anatoa macho alafu ameka amekanyagia nto. Yeye hanaga, mwamini wa ujumbe hana wasiwasi, hapapaliki na mambo, anajua yeye ni nani. Sasa mama tai huyo alipoita choo, kifaranga tai kikamuona. Sasa huyu ni mkubwa kuliko jogoo. Nimeona kina baba paroko na baba askofu hawajalingana na huyu. Alafu anavonena sijawahi kusikia sauti hii yaonekane ina mahusiano na mimi. Alivyosema choo na kukasa choo. Kasa tam. Choo kasa choo. Akashuka. Ndio maana Mungu alivyo, unapohubiriwa neno unashangilia, huwa anapenda. Analeta na vingine, analeta na vingine, analeta na vingine. Na Bwana sema ni kama mwindaji aliye na mbwa. Naye mbwa amepata mawindo, amepata harufu ya mkondo wa mnyama. Akishapata, unaona anachezesha mkia, anabadilika. Na anachange kabisa, anakuwa jasiri. Anabadilika. Hapo wewe mwindaji unapaswa mhamasishe. Shika matamu. Shikamata, shikamata, shikamata.
Yaani ukifanya hivyo, nikwambia huyo mbwa anapiga piga na miti, anapiga piga na vichaka, kwa maana anajua kuna mhamasishaji. Hivi ndivyo mhubiri wanajisikia wakati na ujumbe wa Bwana na watu wanashangilia. Nishikamata, shikamata, shikamata. Lazima mnyama akamatwe. Na leo tunapata harufu za shetani. Ninaziwinda harufu za shetani. Lazima shetani tumpate asubuhi ya leo, tuipige dhambi. Jina la Bwana barikiwe na Mungu awabariki.